kama hauna tatizo, basi jua wewe ndo tatizo. Maana kadri unavyoendelea kuficha moto, jua unatoa nafasi kwa moshi kukumbua. Moto umesheheni kijijini. Moto umesheheni kijijini. Kiasi kwamba inakosekana hata chembe ya uhai wa amani. Ni wapi tutapata jibu? Kati ya mamba na kiboko, ni nani kiboko? Hapa naizungumzia joka la kijiji, sehemu ya tatu na ya nne. Wananchi wana hasira na wewe kutokana na lile joka linaloishi pale kisimani. Yaani watu wananidhania vibaya namna hii? Kuna kitu kizito naanza kukipata. Mbona unaniangalia hivyo kama unijui? Utauawa Mazanda. Mbona kwa nini unalala nyumbani kwa mjomba siku hizi? Vipi kule kwa umegombana na wife? Na hata kama tungegombana nisingeama mimi angeama yeye kwa sababu mimi pale ni kwangu. Mbona watu wanasema kwamba mkeo umemtoa sadaka? Yaani mimi nimtoe sadaka mke wangu? Joka limerudi. Bisha. Mama aliniambia wewe siri yangu. Kweli joka huwezi kuliwa? Usifikiri sijajaribu. Mpaka sasa watu wangapi wameshamezwa? Kama watano hivi. Joka la kijiji. Joka la kijiji. Sehemu ya tatu na ya nne. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.